Hii ni ngina kanuski tena tricky sana milele ni tambi yo milele ni tambi yo milele ni tambi yo skiza mini rap hapa chezi sema kidesign na wakunya na watema kibi fish na wameza kama jona na nje left na watema kama java so buda wacha panganga kinibonda kufunga kabandana na mamblei na kileta la wama kaka nuski na acha alama mini soja design mezipanga nukiteza nukate na puanga nasi waru jumisi na ngoru kinipendo na nita kanuski misi nuki stay to matusi basi confirm kwa kina lucy mini one man na stay mbogi utazoko batani na soki kuna rap ali ni show misi wezi wanasei mina chezi na mwezi yes I yes shot kwa mshenzi amegeuka shot kwa mwezi mini mkamba kutoka masaku that's move tunapeleka gashaku misi lezi uliza digaku speed speed kutadani ni OG so mi ubonga kila team nikiwa quarantine can someone call police kanuski shawa kill hapendi kitaxin hakona comba dream nilimcheki kwa canteen hakona limonzin so mi ubonga kila team nikiwa quarantine can someone call police kanuski shawa kill hapendi kitaxin hakona comba dream nilimcheki kwa canteen hakona limonzin midi soshi african tycoon yo mana spendi tatu kuna mse alinita katun ni mamachi wa suko from two Mada say niko tu, minangoja kufika maju So buda kani hater, lazima kwanza ukule bari Jumchana utaongea, kisha usiku we ulale Mispendi bangi, so usikuja kwangu na kinare Nikon experience, ebu liza kwanza kina alert Nikon experience, ebu liza kwanza kina So mi ubonga kila team, nikiwa quarantine Can someone call police, kanuski shawa kill Apendi kita team, akona comba dream Kikwa canteen, hakona limonzin So mi ubonga kila team, nikiwa quarantine Can someone call police, kanuski shawa kill Hapendi kitaxin, hakona comba dream Nimche kikwa canteen, hakona limonzin So mi ubonga kila team, nikiwa quarantine Can someone call police, kanuski shawa kill Hapendi kitaxin, hakona comba dream Nimche kikwa canteen Family, it's as if family, keep it best, Naikara, Ashley Slam, Melissa J, PPPS, yo, Kanuski, yo, Kaja.